Kumbe leo ni shujaa day. Wacha sasa niende niwatch William Ruto akitoa ile speech yake napenda sana. Acha niweke hapa hii kwanza. Naona Ruto ameenda kwa nyumba. Ayayayaya. Na nilikuwa nataka ile simu yake nicheza apieta. Aiwishi kwa ile kaputi yenye ameka hapo kando. Bas. Acha niende nione. Na yule kijana alienda. Hey. Uzuri mzee amewacha kwa buti. Anajua simu hiko. Wacha sasa ni watch William Ruto akiongea. So nataka kucheza avieta. Hiyo ndege yenye inafanya wir. Anatakuna leo nataka 10 million. Zuri najua mpesa pin, najua everything. So nataka pesa. So nataka kutumia nyako nayo. Alafu ikinipea hiyo milioni 10, ndio nirudishe simu kwa kaputi. Hey, Dobi, tulienu. Tunataka pilot mwenye anatumia akili. Hey, ya ndege chaka military chon? Ya ndege ya military? Haya, acha sasa niende, nione. I think hiyo sasa ni kuheshimu kazi ya William Ruto. Ana zioni ndege inapita hapa. Yani. Yani. Pesa ya mzee imeenda. Ah. Kama ukijana, kijana fanya nini? Letani ni Ruto, kumbe kijana anachezea simu yangu na avieta na amekula pesa yangu. Ngoja sasa. Yes. Shika. Watu wanasherehekea mashujaa lakini leo utasherehekea majeraha. Na nini mbaya na simu yangu? Unafanya nini na simu yangu? Kuna nini? Hii message ni ya nini? Ya M-Pesa. Nimetumia tu wante. Umetumia pesa yangu? Nilikuwa. Ana, goja. Umetumia pesa yangu? Nilikuwa nataka wa 10 million lakini kaenda mrama. Hii ni nini? Avieta. Nimenunua bundle ya 55 kwa Peterson. Alafu avieta. Hii ni ndege. Ha? Hii ni ndege. Ni ndege. Umesikia? Lakini wacha nilikuwa nadhani ni ndege za William Ruto juu leo ilikuwa mashujaa. Kumbe unacheza simu ya avieta. Sasa hii message umetumia 55 Peterson. Amesema ni ya Pandora's. Sijui ni mtumie, wacha ni mtumie nione. Ni mtumie Peterson. Oh, kumbe 1.5 GB imeingia. Hii kwa namba ndio tujua. Acha sasa nicheze ile kichana ile ni